huyo bibi anaweza kutumika uwawe. Nilifukuza. Kuza bibi juni wa UDA. Kwa hivyo wale wasichana ambao wako kwa soko, mimi siko, mimi pia niko kwa soko. Bibi alikuwa mtu wa UDA kalamu ingi. Justina Syokau. Sasa ni Justina Syokau. Nimesikia kwa fununu fununu kwa mtandao ati wewe sasa ndio umeamua kutuma ujumbe hapo atunamtaka. Eh, hey, mimi nataka Justina hata kama kesho atasikia hii ujumbe. Tukutane na yeye. Ni kwa nini Justina? Ako sawa kabisa. Sawa aje. Kama kalio, chakula ya watoto, shepu yake, iko sawa. Hiyo. Kwa nini unadhani uko better bed kushinda ringtone? Ringtone sasa, mtu utashinda kwa gari kutoka asubuhi mpaka jioni ukule bibi ardhiki. Ukule hizi vitu zinaitwangu aje pizza. Ati chakula yako umekula ya maana ni mchele. Alafu kuwe na nguvu ya kuchapa Justina Syokau. Na venye anatingizanga ni gospel lakini anacheza ni kama ako kwa kitanda. Kwani wewe unakula nini yenye unadhani iko itamfanya ukue sawa? Nduma, njugu. Mimi escort situmiange mkate. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni chakula ya wakina msali mtabadu huko kwa maofisi. Wale hawasimamishi mzuri. Hiyo mambo vipi wana white media? Leo ni siku moja kubwa, siku moja amazing 2023 na niko na Nuru Okanga Maloba aka Raila Junior. Mambo vipi Nuru? Mambo poa sana. Umeamua 2023 ni madesigner peke yake. Sasa hii utaki mtumba? Ah, sitaki. Sasa hii ni madesigner tu. Mtumba nimeacha 2022. Nani anakudesigner na kisha uko smart hivi? Justina. Eh? Yeah? Justina. Justina Syokau ama Justina Wamaya? Syokau. Eh? Syokau. Ni nani kwa wako kwani? Ni girlfriend. Nice, nice. Nuru pato kiyo. Uyu ringtone ni kama kuku. Hata kuku afadhali inatongoza kwanza. Ndiyo inaanza kudandia mbio. Iume ume kichwa ndi imwage. Sasa uyu ringtone aliingia kwa Justina Dakambi. So ngoja Nuru, okay, na, kitu imefanya tukuitelewa hapo. Wacha kwanza tumalizie, hii tutafanya tena. Sindi watazamaji wetu wataongojea kidogo tu, wasikasirike. Nuru, nimeona kitu ina trend. Hauko tena na wifi yako, kuliendaje? Sasa, hiyo mambo ambayo ina trend siko na wifi wangu, ni ukweli. Na unajua mimi niko na msimamo yangu. Na mtu hawezi nibadilisha msimamo. Demo unaona uko na bibi kwa nyumba. Na anaanza kukuimbia mambo ya UDA, UDA, UDA. Na wewe uko Azimio. Na anakuambia mpaka siku moja nitakuja kukufanyia kitu. Huyo bibi anaweza kutumika uwawe. Nilifukuza. Fukuza bibi juni wa UDA. Kwa hivyo wale wasichana ambao wako kwa soko, mimi siko, mimi pia niko kwa soko. Bibi alikuwa mtu wa UDA kalamu ingi. Justina Syokau. Sasa ni Justina Syokau. Nimesikia kwa fununu fununu kwa mtandao ati wewe sasa ndio umeamua kutuma ujumbe hapo atunamtaka. Eh, hey, mimi nataka Justina hata kama kesho atasikia hii ujumbe. Tukutane na yeye. Ni kwa nini Justina? Ako sawa kabisa. Sawa aje. Kama kalio, chakula ya watoto, shepu yake. Iko sawa. But Justina nataka mtu mwenye ako sawa bed, mtu ako na pesa, nini? Bed hapo, ni hapo. Ni hapo, ni hapo. Hata akitaka tushindenge tu hapo. Ni hapo tu. Unajiamini kwa sawa bed? Ah, hiyo. Nagonga hiyo kitu mpaka anasema twende lifu kwanza. Hiyo. Oh, muluya. Ashindwe na hiyo. Kwa nini unadhani uko better bed kushinda ringtone? Ringtone sasa mtu utashinda kwa gari kutoka asubuhi mpaka jioni ukule bibi ardhiki. Ukule hizi vitu zinaitwangu aje pizza. Ati chakula yako umekula ya maana ni mchele. Alafu kuwe na nguvu ya kuchapa Justina Syokau. Na venye anatingizanga ni gospel lakini anacheza ni kama ako kwa kitanda. Kwani wewe unakula nini yenye unadhani iko itamfanya ukue sawa? Nduma, njugu. Mimi escort situmiange mkate. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni chakula ya wakina msali mtabadu huko kwa maofisi. Wale hawasimamishi mzuri. Mwanaume kamili ukunywe chai na nduma. Na tena mimi si most unipate na kunywa chai ya maziwa. Na kunywa kahawa. Kahawa, unajua kahawa. Inatoa baridi na inasimami.
Nice, nice, Nuru. Okay, tukimalizia malizia, najua unaenda bunge. Tukimalizia tu maybe nini unaweza ambia Justina na ringtone pia ujumbe. Mimi nataka niambie ringtone. Wakati Justina alikuacha, hata yule msichana uko na yeye atakuacha. Badilika ukule nduma, mikombera na chakula ya kuletea wanaume appetite ya wanawake. Si unaingia kwa Justina daka mbili, daka moja umemwaga. Kwani wewe ni bada? Kwani ulisema uliwapata kio? Huyu ringtone ni kama kuku, hata kuku afadhali natongoza kwanza. Ndio inaanza kudandia mbio, iume ume kichwa ndio imwage. Sasa huyu ringtone aliingia kwa Justina daka mbili. Ujumbe kwa Justina. Justina, I love you so much. 2023 ulisema ni mwaka wa kupanuka, na tukipanuka na pia mimi nataka nikupanue. Usichezeni neno la Mungu nani Nuru. Neno la Mungu. Unajua alisema kupanua, sikia. Anapanua mpaka. Sikia. Yaani mafanikio, wewe unapanua nini? Niambie Justina Syokau maandiko. Aenda asome maandiko ndio ajue kanga ako sawa kwa kitanda. First Corinthians chapter 7 verse 1. Paulo anasema. Kwa hivyo hii mwaka ni ya kupanuliwa. Hii mwaka ni ya kupanua Justina sasa.